Montego! Let's go, boy! Don Montego. Natamboi dream. Wacha. Mina kwambia mko maziwa. Umeanza kutuletea tupombe tunekango hapo loft. Sijui hapo wapi. Don Montego. Mse. Ini shonde. Don Montego. Ikiti ina sound tu. Ina sound ka Pablo Escobar yani. Ah, hii producer haijani kutana njoka. Hii ni mai kutana naye. Hii ni ama drug dealer. Baya! Okay, mizi jui, mina jua Don Julio. Ata mina jua, hini meiliwa Don Montego. Mizi jui. VSOP. It's a Brandy. Obvious. VSOP. VSOP muitu. Mii VSOP na juanga ni mzinga. VSOP ni sabuni ni ni mizi juangi difference of ya. Ama VSOP na manisha angani. Ama VSOP. We, usituliza baswali kumbu kumbu kwa. Weka ujui mina jua. Ni? Very some honored people. Aged 5 years. Brandy, aged 5 years. Alcohol content 40%. Sijai jua Don Montego na kuwaga na kakuora. Kuota imeomoka? Ah, iko fiti sana. Kitu ni sleek bano, inaka Samsung Galaxy Edge. Kapsa, hii ni BMW. Aka kateka na kamarash. Neza mkambare ni kapige hivi. Yeah, kako. Packaging yake, in fact, ndo ilifaya nikaende kitu for the first time. Ese kona matu. Packaging yae kitu ndo ilifaya nikaibai. Shonde. Spunyui. Don Montego, whoever made it. Aito nani Esperanza. Akawa ni Esperanza. Sikunyui. Bariki kitu. He, daigu wa vivi. Oh, I'm like a bad girl, but where? Hi. Hiyo ni nini? Ndiyo pombe ilifanya nikakaribika kuokoka. VSOP. Mimi na seta roho imechafuka kidogo. It is. Kupoa. VSOP ni nonja kama regular shit. Sasa aje. Igiru ni mbaya. Chest iko sawa. Si pombe ya kishebedu. Ite inafanya nisikie ngoma ngondo. It tastes nice because me, I'm not even a brandy person to start with. Takama ni brandy yonjangi hivi. A smooth. I'm a bittersweet. Bittersweet. I'm a bittersweet. Udutute, hii pombe adina kaile pombe unaonanga msea mejam kwa movie. Anaenda napiga shot kwa ofisi za na natulia. What do you mean wine distilled spirit? Wine? Distilled? Spirit? Moldova ni wapi? Sini huko mewe sasa ni. Na mtu ameika kwa store yake akiwa Moldova miaka 5. Akaisema sasa iko tayari kwenda. Hiyo ni uongo. Acha iende kawe ndani kauze huko. Hiyo ni uongo. Generally mimi hii chupa imenibamba. Basically hii chupa imenibamba. Hata ukipatikana mtu ukikunywa hizi kutarao, unaelewa? Unaona hii kitu? Uende kwa duka, msi akwambie nikulipe uchukue hii. Siende nayo mimi. Ai, nakupa for free. Watch your money. Watch it kai. Watch it's not worth it. Kaya ni mtu tu wa kufix machines zile ziundangu na watu wengine. Hii ndio kitu yako. So mi manzee brandy, mi I'm not a brandy guy. Sasa zile ni poa unatisha watu. Si the obvious. Wasikuzoe. Wasikuzoe by the way. Kitu kai hii. Yeah. Unatokea wadau. Tukunywe. But mi nilikuwa nadhani itakuwa more expensive. Kama ni 525. For me juu nimesikia bei ni almost bei ya mzinga ya chrome. Nitachukua tu chrome.